Karibu na asante kwa kutazama mafunzo haya ya video kuhusu domestic medical screening, uchunguzi wa matibabu wa ndani. Katika dakika chache zijazo, video hii itatoa muhtasari mfupi wa domestic medical screening. Itatoa mwongozo kuhusu jinsi ya kuratibu miadi ya uchunguzi na kutoa mapendekezo machache ya kujiandaa kwa miadi. Je, domestic medical screening ni nini? Domestic medical screening ni uchunguzi wa kina wa matibabu ambao unakuza afya na ustawi wa watu wafuatao: wakimbizi, watafuta hifadhi, watu waliopewa kibali cha muda kuingia Marekani kwa sababu za kibinadamu, ambao ni wanachama wa vikundi ambavyo bunge la Marekani limeona kuwa vinastahiki manufaa ya ukimbizi. Hivi sasa, hao wanajumuisha watu wa Ukraine, Afghanistani, Cuba na Haiti waliopewa kibali cha muda kuingia Marekani kwa sababu za kibinadamu. Wamiliki wa visa maalum ya wahamiaji au SIV, waathiriwa waliothibitishwa wa ulanguzi wa binadamu, raia wa Cuba na Haiti wanaoingia Marekani, watu wenye asili ya Marekani na Asia. Tafadhali kumbuka, wakimbizi na wageni wengine wanaostahiki hawahitajiki kulipia uchunguzi wa ndani. Kulingana na jimbo, mpango wa usaidizi wa matibabu kwa wakimbizi au RMA, Medicaid au mpango wa bima ya afya ya watoto unaojulikana pia kama CHIP hulipia gharama za matibabu. Kwa kawaida, domestic medical screening hufanywa kupitia kliniki ya afya au mtu wa huduma aliyeteuliwa kwa kuwa ana utaalamu katika masuala ya wakimbizi, michakato ya uchunguzi wa matibabu ya nje ya nchi na mapendekezo ya afya ya wakimbizi. Uchunguzi huu hufanywa kila wakati na mtu wa huduma wa matibabu aliyeidhinishwa. Uchunguzi wa matibabu unaweza kuchukua hadi ziara tatu za kliniki kwa mtu wa huduma wa afya na unajumuisha ukaguzi wa uchunguzi wako wa matibabu wa nje ya nchi na historia ya afya ya kibinafsi, uchunguzi wa kimwili, upimaji wa matibabu na chanjo ambazo unaweza kuhitaji. Tafadhali kumbuka, wakimbizi na wageni wengine wanaostahiki wanapaswa kufanyiwa domestic medical screening ndani ya siku 30 za kuwasili Marekani au kutoka tarehe ya kustahiki manufaa na huduma za ORR. Jaribu kuratibu domestic medical screening haraka iwezekanavyo, kwa kuwa katika hali zingine kunaweza kuwa na orodha ya wanaosubiri. Kuchelewa kupata chanjo zote zinazohitajika hadi sasa kunaweza kuchelewesha uandikishaji wa shule kwa watoto. Kwa ujumla, ufikiaji wa domestic medical screening kwa muda unaofaa unakusaidia kuunganishwa na huduma za afya na kudumisha matibabu yanayoendelea. Domestic medical screening haihusiani na mabadiliko katika hali ya uhamiaji ya mtu binafsi. Uchunguzi wa matibabu ya ndani, ambao mara nyingi ni njia ambayo mgeni wa kwanza hataguzana na mfumo wa huduma ya afya ya Marekani, umewekwa ili kukuza afya na ustawi wa wakimbizi na wageni wengine ili waweze kupata makazi mapya kwa mafanikio katika nchi yao mpya. Domestic medical screening sio sawa na uchunguzi wa mabadiliko ya hali ya uraia, ambao unahitajika wakati watu wanawasilisha ombi la kupata kadi ya kijani au hali ya makazi ya kudumu. Ni muhimu kutochanganya uchunguzi huu na domestic medical screening, haswa wakati wa kuratibu miadi, kwani uchunguzi wa mabadiliko ya hali ya uraia unaweza kuwa ghali. Domestic medical screening inaweza kuwa na jina tofauti kutegemea jimbo uliko. Kwa mfano, baadhi ya majimbo yanaweza kurejelea kama tathmini ya afya ya wakimbizi. Ili kupata maelezo zaidi kuhusu domestic medical screening, tembelea www.acf.hhs.gov/orr/programs/refugees/medical-screening. Mchakato wa kuratibu miadi hutofautiana kwa kutegemea jimbo. Kwanza, tafuta jinsi ya kuratibu miadi katika jimbo lako. Hizi hapa njia kadhaa za kujua. Nenda kwenye ramani ya nyenzo za majimbo tofauti kwenye tovuti ya RWC kwa maelezo ya jimbo husika. Tembelea www.refugeewelcome.org/state-resources.
Hizi hapa njia zingine za kujua jinsi ya kuratibu miadi ya uchunguzi katika jimbo lako. Mchakati wa kuratibu miadi ya uchunguzi unaweza kuwa tofauti kulingana na jimbo uliko. Kwa hivyo, tafuta kwanza mchakato katika jimbo lako. Hizi hapa njia kadhaa za kujua. Majimbo mengi yana tovuti zinazosimamiwa na idara ya afya ya jimbo au idara ya afya ya huduma za binadamu zenye maelezo kuhusu domestic medical screening. Tembelea tovuti zao kwa maelezo. Kwa saraka ya jimbo ya idara za afya, tembelea www.cdc.gov/publichealthgateway/healthdirectories/healthdepartments.html. Majimbo mengine yana mratibu wa jimbo wa afya ya wakimbizi, ambaye ana jukumu la kuhakikisha kuwa wakimbizi na ofisi nyingine ya kuwapa wakimbizi makazi mapya au watu wanaostahiki manufaa ya ORR wana ufikiaji wa domestic medical screening. Wasiliana na mratibu wa afya ya wakimbizi wa jimbo lako kwa kutembelea tovuti hii www.acf.hhs.gov/orr/grant-funding/key-state-contacts. Ikiwa wewe ni sehemu ya kikundi cha mdhamini wa kibinafsi katika Welcome Co, unaweza kujadili mchakato na shirika lako la mdhamini wa kibinafsi au PSO4. Ikiwa unafanya kazi na shirika la kuwapa wakimbizi makazi mapya kama mgeni au mdhamini, unaweza kujadili mchakato na meneja wa kesi. Wanaweza kuratibu uchunguzi au kutoa maelezo zaidi kuhusu jinsi ya kuratibu. Kabla ya miadi, unapaswa kutafuta rekodi zako kutoka kwa uchunguzi wako wa matibabu wa nje ya nchi ikiwa inatumika, na rekodi zingine zozote za matibabu ambazo unaweza kuwa nazo na uje nazo kwa miadi ya domestic medical screening. Madaktari wanaofanya uchunguzi wa matibabu wa nje ya nchi hupakia pia maelezo haya katika programu ya usimamizi wa wahamiaji na uendeshaji, inayojulikana pia kama MIMOSA. Wanafanya hivyo kabla ya wakimbizi kuwasili Marekani ili yaweze kushirikiwa na mfumo wa kielektroniki wa arifa za magonjwa wa kituo cha kudhibiti magonjwa. Hakikisha kuwa unaleta folder yako ya matibabu kutoka kwa shirika lako la kimataifa la uhamiaji au IOM kwa miadi ikiwa daktari hawezi kupata maelezo kutoka kwa mfumo. Kuja na aina yoyote ya kitambulisho. Unaporatibu miadi, uliza kile unachopaswa kuja nacho kwenye uchunguzi ikiwa maagizo hayajatolewa. Tafadhali kumbuka kufika kwenye miadi kwa wakati au kabla ya wakati. Kuchelewa kufika kwa miadi kunaweza kusababisha miadi kugairiwa na kuratibiwa upya kwa wakati mwingine. Ikiwa wewe ni sehemu ya kikundi cha wadhamini wa kibinafsi, hapa kuna mazingatio muhimu wakati wa kusaidia wageni katika domestic medical screening. Msaidie mkimbizi mgeni kuratibu miadi ya domestic medical screening. Tafadhali kumbuka kuwa vikundi vya wadhamini wa kibinafsi vina jukumu la kusaidia mkimbizi mgeni katika kukamilisha uchunguzi huu. Mtayarishe mkimbizi mgeni kwa miadi. Kumbuka kwamba domestic medical screening itakuwa uzoefu wa kwanza wa mkimbizi mgeni katika kituo cha huduma ya afya nchini Marekani. Miadi hii inaweza kuwa fursa muhimu ya kuelezea mchakato kabla ya wakati ili kupunguza wasiwasi wowote au hofu ambayo wanaweza kuwa nayo kuhusu uchunguzi. Pia, kabla ya miadi, chukua muda kujadili umuhimu wa sheria za faraga za mgonjwa nchini Marekani. Wageni wanapaswa kujihisi huru kuzungumza na daktari wao kuhusu wasiwasi wowote wa afya ya kimwili au wakili ambao wanaweza kuwa nao bila hofu ya kuhukumiwa au maelezo yao ya kibinafsi ya matibabu kushirikiwa na wengine. Jadili mazingatio ya kitamaduni yanayohusiana na huduma za afya nchini Marekani. Chukua fursa ya kuelekeza mkimbizi mgeni kwa huduma za afya nchini Marekani. Kwa mfano, baadhi ya mazingatio ya kitamaduni ya kushiriki naye yanaweza kujumuisha. Marekani haina huduma za afya kwa wote, na usaidizi wa matibabu ya wakimbizi, unaojulikana pia kama RMA, hutofautiana katika kila jimbo. Katika hali nyingi, RMA inapatikana kwa miezi minane.
Jambo lingine la kitamaduni la kushiriki ni kuwa huduma za afya za kinga zina jukumu kubwa katika kupunguza hatari ya kupata magonjwa na kudumisha afya nzuri. Na jambo lingine la kitamaduni ni kuwa kuna kanuni zinazohusiana na huduma za afya nchini Marekani. Kwa mfano, ni muhimu kufika kwa wakati na kuhakikisha kuwa maelezo ya matibabu ambayo yanashirikiwa na mtoa huduma wa afya huwekwa kwa siri. Kwa nyenzo zaidi ambazo zinashughulikia maelezo muhimu kuhusu afya kwa wageni, tembelea tovuti ya nyenzo za mwelekeo wa utamaduni katika coresourceexchange.org. Omba mkalimani ikiwa anahitajika au ukiombwa. Ni muhimu kuomba mkalimani wakati wa kuratibu uchunguzi wa matibabu, ikiwa anahitajika au ameombwa. Usitegemee kama mwanafamilia, hasa watoto au mwanafamilia ambaye hajapokea mafunzo ya kutafsiri. Kituo cha afya kina jukumu la kumtafuta mkalimani. Kuwa makini ili kupata mapendeleo ya mtoa huduma wa afya. Wageni wanaweza kupendelea kuhudumiwa na mtaalamu wa afya wa jinsia zao wenyewe. Hii inaweza kujumuisha wakalimani, wasaidizi wa matibabu na wauguzi. Ikiwa mgeni anapendelea, jaribu kuratibu miadi ya wataalamu wa afya wa jinsia sawa na yake. Kuwa tayari kutoa usafiri wa kwenda kwenye miadi. Ikiwa unatoa usafiri, hakikisha unafika nyumbani kwa mgeni mapema ili kumpa muda wa kutosha wa kujiandaa na kufika kwenye miadi kwa wakati. Kuja na viti vinavyofaa vya gari ikihitajika. Kuwa tayari kumsaidia katika kumsajili na kumchukua baada ya miadi. Baada ya kufika katika kituo cha afya, hakikisha unaegesha na kuwaongoza wageni ndani. Wasaidie katika kujisajili na udhibitishe kuwa mkalimani yupo. Msaidie mgeni bila kufanya kila kitu. Waruhusu kujisajili na uwe karibu ili kusaidia wakati inahitajika. Unaweza kuomba kituo wa kupigie simu wakimaliza ikiwa huwezi kusubiri, au uhakikishe kuwa familia ina nambari yako ya simu. Hakikisha kuwa mmeamua mahali pa kukutana, kwa mfano, nje ya mlango kwa ajili ya kumchukua. Unaweza pia kuchukua muda wa kufanya mazoezi ya jinsi ya kujisajili kabla ya tarehe ya miadi na njiani mkielekea kwenye miadi. Ikiwa kuna hitaji la dharura la matibabu, usisubiri uchunguzi wa matibabu wa ndani. Msaidie kupata huduma inayofaa ya matibabu. Sio lazima kusubiri uchunguzi wa matibabu wa ndani ikiwa wageni wanahitaji la dharura la matibabu linalohitaji matibabu ya kitaalamu. Ili kushughulikia mahitaji ya dharura kabla ya uchunguzi wa matibabu, wafadhili wanaweza kumsaidia mgeni kupata watoa huduma za msingi au wataalamu wanaokubali Medicaid au wanaotoa huduma bila malipo au kwa kiwango kinachoweza kubadilika. Hospitali nyingi hutoa huduma za uhisani au viwango vinavyoweza kujadiliwa kwa watu ambao hawawezi kumudu huduma. Wasiliana pia na mratibu wa afya ya wakimbizi wa jimbo lako, kwani wanaweza kusaidia kukupa rufaa kwa mtandao wa madaktari wenye ujuzi wa kushughulikia mahitaji ya dharura ya matibabu. Dharura za matibabu zinaweza kushughulikiwa na huduma ya dharura au idara ya dharura ya hospitali kama inavyofaa. Katika hali ya dharura, piga simu kwa 911. Toa usaidizi baada ya miadi. Muulize mgeni ikiwa angependa kupata usaidizi wa kuratibu miadi yoyote ya kufuatilia, au ulize ikiwa kuna mfanyakazi wa kijamii wa matibabu au mratibu wa huduma ambaye anaweza kumsaidia kupata huduma zao na kumpa usaidizi wa ziada. Kumbuka, lengo ni kukuza uhuru wa mgeni katika kupata huduma kutoka kwa mfumo wa huduma za afya. Kwa wageni, hapa kuna baadhi ya maelezo ya mwisho. Uchunguzi wa matibabu wa ndani unakuza afya na ustawi wako kwa ajili ya kufanikiwa kupata makazi mapya nchini Marekani. Unapaswa kufanyiwa uchunguzi wa matibabu wa ndani ya siku 30 za kuwasili au kutoka tarehe ya kustahiki manufaa ya ofisi ya kuwapa wakimbizi makazi mapya. Hupaswi kulipia uchunguzi wa matibabu wa ndani. Ipe kipaumbele afya na ustawi wako.
Kwanza maisha mapya nchini Marekani kunahusisha fursa na changamoto kama vile kujifunza lugha mpya, kuzoea utamaduni mpya, kutafuta kazi, kwenda shule mpya, kushughulikia mahitaji yako ya afya na kupata huduma ya kawaida ya matibabu ni muhimu katika harakati zako fanisi za kupata makazi mapya. Tembelea refugeewelcome.org kwa nyenzo zaidi za ufadhili za jumuiya.